inafahamisha, inaburudisha, inabamba. Maskani Podcast, sikiliza, tazama. Kwa hivi sasa inapatikana Spotify, YouTube, TikTok, Instagram na mitandao yote ya kijamii. Maskani Podcast, conversation beyond generations. Bwana, karibu sana katika episode ya kwetu. Hapa ni Maskani Podcast, nafahamika kama Mkwasi Papa aka TLM. Nasema siku zote this is conversation beyond generation. On the set today siko peke yangu, on the far end. Yo, kama vipi hapa, naitwa Mati Ferry. Ngoja nikufinyie glass hapa. Yo, kama vipi, acha nirudie tena mara ya pili, au sio? Kwa majina naitwa Mati Ferry, mtoto mdogo. Pesa iliisha. Asemi mambo ya pesa. Pesa bado haijaisha. Katikati hapa niko na guest, na leo tumewatoa jamani kutoka Kenya, tumewapeleka Bongo Tanzania. Na si Tanzania tu, mimi niwapeleka katika Capital City. Capital City ni Dar es Salaam. Capital City ni Dar es Salaam kweli, Dodoma bwana. Karibu sana. Capital City ya Tanzania ni Dodoma. Ni Dodoma. Sawa, samahani sana, ni kumradhi. Karibu sana bro, wanakuita nani? Asante sana, anafahamika kwa jina la Cliff. Daktari wa mifugo maeneo ya mjini pale Dar es Salaam. Karibu sana bro, tunashukuru sana kwa uwepo wako kufika katika Maskani Podcast. Hapa tunapiga story kadhaa, na leo watazamaji wetu acha niwapigie makofi tena. Hiyo ni ya 255 bwana, watu wa 255 pia najua watatazama ukiwatumia link. Kwa hivyo asanteni sana wa Tanzania kwa kututazama. Tumevuka boda. Unatoka Dar es Salaam, unajishughulisha na masuala ya matibabu ya mifugo sana. Ila pia tuna ofisi pia pale. Tukizungumzia kuku, ng'ombe, bata, ngamia, nguruwe, yani wanyama wote kwa jumla. Hata ukiweza kumfuga nyoka kumtibu. Nyoka ndugu yangu. Watu wengi wanashirikisha nyoka na masuala ya kishirikina. Kwa mfano kama mimi nikipatikana, kwa mfano sasa hivi niko na nyoka. Nimemfuga, watu wanasema huyu amechukua nyoka na ananipatia hela. So wewe kama daktari, experience yako inakuaga aje ukienda kupatana na mtu ambaye anafuga nyoka? Ama anafuga wanyama wenye wanashtua vile. Yaani wanashtua kama nyoka hivi, unaelewa? Mara nyingi tunachukulia wale wanyama kama wanyama wa nyumbani. Yaani nikimkuta amefugwa sehemu, mimi ninachofanya ni kumpa matibabu. Alafu nyoka ako mnyama msituni ama pia anaweza chukuliwa kama mnyama wa nyumbani? Kama pet. Vyovyote. Wanyama wote wana tabia za porini na za nyumbani. Inategemea unavyomlea. Swali lingine kwako, hii nayo ni kali. Kwa mfano mimi nikitaka kuwa na nyoka. Of course sipendi nyoka. Lakini siwezi jua kama nitakuja nipende nyoka nifuge. Lakini kama mnyama wa nyumbani, pet. Bwana, unakuja kwangu pale katika gate yangu, kanyoka kametokea kama cobra. Sasa akitokea kwa style hiyo haitishi. Inayotisha ni ile umefika umekaa, alafu unamuona anatokea mlangoni, au amekuja na mtoto amembeba. Mtoto binadamu au mtoto wake? Mtoto hapo kwa nyumbani. Hiyo ndio hapo sasa unajiuliza nikimbie au ndio huyu. Ushaipatana na experience kama hiyo? Sana. Sasa huyo basi alikuwa ni jini huyo. Huyu ilikuwa si nyoka. Nyoka tambebaje mtoto? Nyoka. Anambebaje? Amemuuma shingo? Hajamuuma, amemzunguka tu shingoni. Alafu anakuja naye. Tambeba anakuja naye. Usi ushirikina ndugu yangu. Mambo ya kawaida. Kwa mfano ukikuuliza unapenda mnyama gani? Mimi napenda umbwa sana, niko na German Shepherd pale, niko na Chihuahua. Sasa German Shepherd ni mbwa kawaida. Kwa mfano umefika kwa mtu kakuta ana bulldog. Bulldog, yes. Sio unajua anavyotisha au Rottweiler. Sura mbaya wale, sura ngumu. Umefika umebisha getini, na unaingia, nafika mlangoni mkuta Rottweiler amelala pale. Mimi nageuka naambia samahani sana, nilikuwa ninadhani kama nimepotea njia. Lakini angekuwa ni wako wako nyumbani, unaona kawaida. Unaona kweli bado. Swali lingine, mimi nikiwa kwa mfano nahitajika nataka kufuga nyoka. Anatakana niwe na karatasi kutoka kwa serikali? Inategemea na aina ya nyoka. Kutuseme kwa mfano kuna green mamba.
Na Green Mamba ni hatari. Ni hatari, kwa hivyo wanatakana niwe na kibali. Sasa huyo lazima waangalie kwanza unataka kumfuga kwa ajili gani. Kwa sababu Green Mamba kwa hivyo lazima uandike sababu za ufugaji wako wa nyoka. Kwa mnyama fulani Endelea. Kwa mfano Green Mamba asipokudhuru wewe akawa yuko yani ni rafiki yako au watu wa familia wote rafiki yake yule nyoka, lakini akitokea mgeni yoyote kwa bahati mbaya sumu yake ndani ya dakika 45 mtu amekufa, muondoka. Na Green Mamba subiri umchokoze, yeye anakufuata. Akikasirika na kufuata. So kwa ufupi wale wanyama wa nyumbani kama nyoka hivi ukitaka kufuga una-advisiwa uchukue mnyama mwenye hana sumu kali yani. Kama chatu. Chatu anaitwaje? Chatu naye ni mkubwa. Python, si ndio? Kama python. Wale wenye wanaweza kummeza ng'ombe ama nani? Mbuzi. Sungura. Ni tukio gani la kutisha ambalo shape experience wewe kama daktari wa mfugo? Nimeshawahi kwenda kwenye familia moja mfuga mbwa wa kienyeji. Alafu nafika pale tu hata sijatambulishwa nshang'ata. Hiyo ni kali hiyo. Sasa ikabidi waanza kujitibu ama sasa kwa sababu yule mbwa nilipomwangalia alikuwa na dalili yote mbovu ila ni mkorofi. Sasa pale ndo akaniambia bwana huyu mbwa ni mkorofi na ndo kwa sababu tunapenda sana awe anachanjwa kwa wakati. Zile chanjo za muhimu. Lakini pale bahati mbaya pia kulikuwa mna rekodi yote yule mnyama kwa sababu hajawahi kutibiwa. Alikuwa anata kitabu kile. Sasa ile ilinitishia sana. Lakini kwa bahati nzuri tulimtibu ila nilitoka na majeraha matatu. Alikuwa anamaliza kazi. Kwenye mguu ama alikuwa mkononi na mguu huko pia. Nasema ni ajali kazini. Ile ilikuwa na hela nzuri. Lakini kwa sababu niliambiwa ukifanikiwa kumchoma sindano. Kwa hivyo anasema zingatia maokoto. Kibunda. Unajua tukivuka upande wa pili Tanzania si tumewazoea kama watu ambao ni watulivu sana. Very watu wastaarabu, peaceful. Mimi by the way sister yangu ameolewa huko. Hata ako Dodoma nadhani, ako Dodoma. Kuna Dodoma alafu kuna Iringa, kuna Mwanza, kuna Mbeya, ako Mwanza. Hata nuko Mbeya. Sijui hata mimi kama sina uhakika, lakini kwenda kumtembelea dadako. Sijaenda, napanga mwaka angalau niende kama fanya bidii. Niende, wajua uweze enda kwa wenyewe hivi. Kweli. Wasione kama unauzoea ushemegi sana. Ni kweli. Kwa hivyo na watu tumezoea sana Watanzania nyinyi watu ambao mko wakarimu sana wapole. Watu wapole, nadhani darasa lenu la kufundishwa tabia pia ni lizuri sana kuliko letu la Kenya. Mimi nadhani wamezaliwa tayari na ukarimu wao. Lakini juzi bwana, juzi basi kulikuwa na elections kule. Wakati wa uchaguzi ya upigaji kura tumeona mmeamua kutoa kucha. Kwa mara ya kwanza tumeona tear gas zilitoka kucha zenyewe yani. Kwa mara ya kwanza tumeona tukashtuka sisi wa Kenya. Yaani ni kama nyinyi mlikuwa wanaita wameficha kucha hivi. Kunaitwaje kule walikuwa wamecheki wa Kenya. Mnajifanyaga mnajua maandamano. Tutaonyesha sasa. Hawa jamaa walikuwa wanaenda paka kwa kambi ya jeshi. Kitu ambacho hata si wa Kenya hatujafanya. Kukifanya. Unajua si wa Kenya ni usumbufu, lakini kuna vitu venye hatuwezi kurisk kufanya. Kuchokoza jeshi. Hiyo story ya jeshi sikuisikia hiyo. Sikuone. Unajua kule, unajua kwanza wasema ukiwa na hasira za muda mrefu. Siku moja ukija kuamua umeamua. Sasa nafikiri ndio kilichotokea kwa sababu kulikuwa na mambo mengi yanaendelea. Ila pia issue ya kwenda mpaka jeshini ile ni kwamba sisi tunaamini kwamba jeshi la wananchi. Ina maana polisi ndio sio wa kwetu ila wanajeshi. Polisi adui, jeshi rafiki. Shikilia hapo. Inaitwa jeshi la wananchi. Shikilia hapo. Nataka tuchukue mapumziko mafupi kukumbusha kwamba episode ya kwetu ya 6 inatoka hapa ndani ya Screenshot Lounge Mtwapa. Nakwambia siku yoyote wakati wote bwana, unapokuja Mombasa, unapokuja maeneo ya Mtwapa, hakikisha kwamba unapitia Screenshot Lounge Mtwapa kuhakikisha kwamba unapata burudani mida ya usiku hapa basi ndo penyewe. Alafu pia ukitaka room za kulala bwana, muziki mzuri, chakula cha kupendeza, basi ni mahali pamoja. Vinywaji iko kwa chakula ni hapa Screenshot Lounge Mtwapa. Mapumziko mafupi alafu tutarudi tena katika episode ya kwetu.
inafahamisha, inaburudisha, inabamba. Maskani Podcast, sikiliza, tazama, kwa hivi sasa inapatikana Spotify, YouTube, TikTok, Instagram na mitandao yote ya kijamii. Maskani Podcast, conversation beyond generations. Hayo ni makofi yako mtazamaji kwa kubaki na sisi, na karibu sana after a very short commercial break. Bwana, story ilikuwa ni tamtamu hapa. Alikuwa anatuelezea experience ya maandamano kwako personally ilikuwaje? Maana ni swala ambalo nyinyi mlikuwa mu-expect kabisa, mlikuwa mmeona tu sisi kama Wakenya ndo mambo yetu sana maandamano nini na nini. Experience yani ilikupataje? How was the experience kama wa Tanzania? Kwa upande wangu ilikuwa kama kitu cha ajabu, kwa sababu kwanza mimi nakaa nje na Dar es Salaam. Yani mimi nakaa upande wa Bagamoyo. Tumetenganishwa na mto. Sasa hiyo siku ambayo kulikuwa na maandamano, nilitoka asubuhi naenda kazini. Kufika pale darajani nikakuta kuna magari yamezuia, hamna watu wa kuvuka Bagamoyo kuingia Dar es Salaam. Sasa ilikuwa ni wanajeshi ama ilikuwa ni watu? Si wanajeshi, ni polisi ya barabarani kama traffic, lakini wamevaa nguo za kijani na maana si wanajeshi. Sasa wale wakawa wanazuia, hamna kuvuka, hamna watu kukaa nje. Siku ile ya kwanza hamna kuvuka, kesho yake watu waruhusiwi kutembea. Sasa waliokuwepo mjini ndio waliofanya fujo, ila sisi ambao tulikuwa pembezoni ilibidi tukae ndani. Utatoka kwenda dukani urudi nyumbani hivyo. Hichi kitu kiliweza kuwashtua ama kilikuwa? Tulishtuka. Si ndo mara ya kwanza. Lazima ushtuke. Mlisikia milio ya risasi na tear gas. Tear gas ni vitoa machozi. Walikuwa lakini mlikuwa mnavita mabomu. Tulikuwa tunavuta. Mnavita mabomu. Tunaita mabomu ya kutoa machozi. Mabomu ya kutoa machozi. Unajua sisi kama Wakenya tulikuwa tutarajii kama Watanzania mtajishirikisha katika maandamano. Watatokea mtaani tumewazoea hawa jamani watulivu sana. Wapole sana. Watulivu, wakarimu pia. Wakarimu. Unajua mtu mkarimu lazima kuwe ametulia, hana maneno mengi. Sisi huku hatujali. Sisi yani kitu ambacho sisi tunachukua kutoka Bongo, ukarimu, masuala ya muziki mzuri, Mbosokani tena na tusafisha, yani wanasafisha roho. Yani sema kitu kingine pia utandawazi. Unajua saa hizi mambo mengi yapo nje. Sasa watu wanajifunza kwa kuona. Alafu watu wengi wanasema kwamba mlijifunza maandamano kutoka Kenya. Unaweza jibu kusema ni kweli ama ni kweli ama ni la? Unajua saa hizi nisiwe muongo, ila saa hizi kuna watu wengi wanatembea. Ina maana East Africa ni kama kuna Wakenya wengi wapo Tanzania, kuna Wakenya wengi wapo Uganda. Alafu pia na mazingira yamebadilika. Sasa tumejifunzia huku, inawezekana kwa sababu pia tunaona. Tukiongelea makabila pia, tukiongelea Wachaga huku ni Wakikuyu. Tukiongelea Jaluo, watu wa hela. Tukiongelea Jaluo na huku pia wapo. Tukiongelea Wakuria kule wapo. Wamasai pia kule. Wamasai pia wote wapo. Sasa ni issue tu ya kama vile walishtuliwa kidogo bwana, mambo yanaenda hivi. Wacha tuachane na mambo ya maandamano, maana tunajua fika pale mpakani wakufanya ile kitu. Haya. Tukirudi bado katika masuala ya ufugaji wa wanyama. Kuna mnyama anajulikana kama bundi, owl katika jina lugha ya Kiingereza ama lugha ya mayai, lugha ya Kimombo. Mimi experience yangu ama uzoefu na kile kitu ambacho nimezoea kusikia ni kwamba bundi akija kukaa katika nyumba ya kwenu kuna mtu atakufa. Na huko ni vijijini tunasema hivyo. Mara nyingi vijijini na ni story. Mimi mwenyewe ashakuja kwetu lakini kampiga jiwe akaondoka. Sema hakuna mtu kufa hapa. Na ulikuwa unajua story ya kufa kweli? Nilikuwa nimesikia watu wakizungumza. Sasa unajua kitu ambacho sisi kinatu inaweza kuwa hata habari ni ya uongo. Ile hofu tu na hofu tu. Wewe experience yako ushaipatana na bundi ama kumtibu? Bundi nishaikupatana naye. Tena sio kupata naye. Bundi alikuja ofisini. Yaani aliletwa ofisini na gari. Na mwenyewe. Ameletwa na gari? Na mwenyewe yani. Dunia na vituko. Wanaita ndege wa nyumbani. Ndege wa nyumbani. Katoka naye nyumbani, kaja naye ofisini. Alikuwa na changamoto ya kunyonyoka.
Alikuwa anatoka manyoa. Atoka manyoa. Kunyonyoka. Kiswahili. Leo tuko darasani. Sasa alipofika pale nimshikilia tu, wala sio kwamba alikuwa anaruka, nikamshikilia tu mkononi vizuri, kaja naye pale ofisini. Ofisi yetu iko gorofani. Panda ngazi pale, watu wakimuona wanakimbia kwa sababu bundi anaweza kuangalia hivi, akageuza shingo akaja akitolea hapa mbele tena, na afu nale macho yake. So kichwa kinageuka kinaangalia nyuma na mwili uko hivi. Sio kinaangalia nyuma. Yaani kichwa kinazunguka 360. We, hatari sana. Lazima hata mimi nitatoroka. Sasa ofisini pale watu kidogo wakapiga chenga, mimi ndo ukafanyaje? Ndo kabidi deal na hilo swali. Unapata ukimbeba hivi. Uoga tu kwa sababu kwa unofia kwanza kung'ata. Alafu yale macho ukimwangalia ni kama anakuangalia lakini kama vile hakuoni. Unaweza kupata ndoto. Ana mdomo mkali, kama mdomo mkali. Sasa pale ilikuwa ni issue ya dawa za minyoo. Tukaongelea pale, tukapata na kikadi chake kizuri. Tukafuatilia pale dawa alizokuwa anapewa ni zile ambazo wanazitumia mara kwa mara, lakini unajua mara nyingi atakiwa badilisha dawa mara moja mara mbili. Tukamtibia. Ila ndio hivyo. Ndugu yangu mtazamaji, leo experience kali kutoka kwa story za nyoka za bundi. Sasa hii tunakupigisha story za bundi. Kati ya between nyoka na bundi, nani anatisha sana? Bundi anatisha. Bundi anatisha. Mimi nyoka anatisha. Bundi nyoka. Mimi nyoka ile ngozi yake vile ni mtelezo. Nyoka mimi simuogopi sana. Wewe daktari utakusaje? Wewe hauwezi muogopa wewe daktari. Alafu nishawa kamata kidogo. Ndugu yangu. Sasa bundi kama ile, alafu nyoka anakuja naye. Bundi ndio mara ya kwanza mimi nilikuja nikamuona ofisini. Mara nyingi nawaona tu anapita, lakini ile siku bwana niliogopa, sio Mungu. Nini? Ushachukua nyoka labda ukaweka kwa shingo hivi nini? Hiyo kawaida. Ndugu zangu. Kufikia hapo nasema asanteni sana katika episode kwetu. Experience imekuwa fresh. Leo tumezungumza masuala ya kupendeza, kuvutia. By the story ya Nigel, unasemaje story ya nyoka nini na nini? Mazee, mimi hapo kwa nyoka utanisamea. Nyoka unaweza fuga nyoka? Siwezi. Daktari unaweza fuga? Mimi siwezi kabisa. Kitu cha mwisho tukimaliza. Hivi shule yenu nyinyi experience, yani mkienda katika mafunzo ya shule pale, hauna uoga kudili na nyoka nini na nini? Sio nyoka tu. Kuna wanyama wengine. Unajua bwana, ukiwa shuleni tunafunzwa general. Tunaita general. Wanyama wote. Na ndio sababu unaambiwa daktari wa mifugo ni mzuri kuliko wa binadamu. Ukiangalia issue ya anatomy, muscles na nini, binadamu utamsoma binadamu kama binadamu, lakini nyoka tofauti, samaki tofauti, ndege tofauti, ng'ombe na punda na farasi tofauti. Sasa lazima uwe vizuri, lakini kwenye kuwatibu wale wanyama na kuwasomea tunakutana na wanyama wachache. Ukienda mtaani sasa kwa ground unakutana. Yaani tunasemaga huku kwa Kenya kwamba kwa ground vitu ni different. Swali la mwisho. Hii yako ni kipaji ama ni wito ama ni kusomea? Yaani kwa ufupi, ulizaliwa ukipenda wanyama ama ilikuwa kwaje? Mimi napenda wanyama. Napenda wanyama sana. Kuanzia utotoni Kuanzia utotoni napenda sana wanyama. Safi. Asante sana bro kwa kupiga story na sisi hapa katika Maskani Podcast. Nataka tumalizie kwa sababu ya wakati. Hapo na sisi. Maneno machache Nigel tukimalizia. Cha mwisho ni mtu tuseme labda ana wanyama wake huko Kenya hivi, unaweza kuja kumtibia ama unapatikana wapi, unapatikana vipi hivi? Yaani mtu akitaka nikija Kenya kuja kutembea kwa sababu sina vifaa. Najua vifaa ndo ofisi. Lakini kama mtu anataka labda kama ushauri au mambo machache ambayo anaweza kufanya, namsaidia kwa sababu napenda. Mtu hauwezi ukapita barabarani nakuta mtu amembeba mbu wake labda akavunjika, alafu unaweza nikamsaidia hata kwa ushauri nikaacha. Yawezekana. Kweli. Ila kama mtu anahitaji kikazi, tunaangalia. Mwezi mmoja niko huku, tutafanya kazi. Maokoto. Kuna kijana yule mmoja anasema mimi mtu wa kazi, siwezi kuacha kazi. Asante. Asante sana bro kwa kuja. Wewe ukipita Kenya kuja tupige story. Na pia tunapanga kuja Tanzania tuje tupige Maskani Podcast bwana. Kutoka kwangu Mkwasi Papa, Mati Ferry, Cliff, Daktari Cliff kutoka Dr. Cliff, Dar es Salaam Tanzania, nasema asanteni sana. Until next time, keep it Maskani Podcast.
inafahamisha, inaburudisha, inabamba. Maskani Podcast, sikiliza, tazama, kwa hivi sasa inapatikana Spotify, YouTube, TikTok, Instagram na mitandao yote ya kijamii. Maskani Podcast, conversation beyond generations.